kumbuka uliniambia atitoka Nyamakema kuja City Hall. Niko hapa. Another day, which means another exciting episode for us here at Tuko Extra. Karibu nyumbani with me, Njeri Masi, and we're just at the outskirts of Nairobi to visit one amazing and uniquely talented woman here. She's vibes, she's fun, but disclaimer, she can be too loud. Karibuni tuone ni nani. Nice house. Oh, thank you. Karibu kwangu. Asante sana. How is life here? Mimi niko sawa, naendelea tu na kung'ang'ana. Nashukuru Mungu. Wewe unang'ang'ana kweli? A whole Priscilla. Tunasemanga ni kung'ang'ana, but tuseme yani na jingine naendelea tu na hustles zangu. Exactly. Yes. Sasa leo unatuprepare nini hapa? Napika kachai. Angalau tukunywe. Unajua sisi tunaamini mgeni akiingia kwa nyumba unamkaribisha na kachai. Na akuje na kiondoo, mgeni akuje na kabag. Na nimeingia hivyo. Haina shida. Still utanipea kachai. Kabisa. Yes. How long have you been here, Priscilla? Hapa nimekaa miezi 3 sasa. Na nimefurahia sana. So basically you moved in here after fame. Nilijaribu kufikiria wakati governor Sakaja alisema Priscilla Wa Imani toka Nyamakema kuja City Hall. Priscilla Wa Imani! Unafanya Nyamakema toka hapo kuja City Hall. Nikawaza sana in deep. Governor Sakaja alikuwa anamaanisha nini? Unajua Mungu anaweza akatumia, Mungu anatumia watu. Mungu alimtumia Sakaja kuongea. Na mimi sasa nikawazua nikaona hapana, kuna kitu alikuwa anamaanisha. Usonge. Nikaribie. Sasa ikabidi nikasema wacha nikuwe na boma hapa. Does it mean ulikuwa unaishi Nyamakema before fame? No. Mimi ni mkaji wa Laikipia, Nyahururu. Ward inajulikana kama Igwemete Ward. Okay. Na kwa hivyo nikienda, wakati nilikuwa Nyamakema, nilikuwa na travel kuenda Mombasa. Sasa nilipofika Nyamakema nikafikiria hebu nimuite Governor Sakaja. Umetuambia you moved in this space 3 months ago. Sasa did you have to move na familia yako yote ama umemove peke yako? Nimekuja peke yangu. Nilikuja peke yangu kwa sababu watoto wangu wako shule huko hizo side. So singekuja na familia tena. Mimi sina mtoto mdogo. Mtoto wangu wa mwisho yuko form 3, huyo mwingine wamefuatana yuko form 4, huyo mwingine wa kwanza yuko university for the year. For the year. Congratulations. Thank you. Umesukuma sana. Na sasa unajua they say the husband is the firstborn to the wife. Sasa the husband sasa unajua bado ni mtoto wako. Yeye anakaa huko peke yake ama pia yako huko na wewe? Mume wangu ako huko peke yake, lakini sikaangi hapa sana. Huwa na nikienda mara nyingi. Kwa hivyo utaweza nipata pengine nimeitiwa kibarua na uko Nakuru. Kuna mtu unafanya na yeye hapo. Utaweza nipata saa zingine niko tu within Nairobi. Hivyo. So unaenda kumwangalia frequently. Ndoa isitingizike. Nice wisdom. Wisdom. Tungoje kachai, tukunywe, tupige story. Ndio hiyo sasa. Your morning routine inakaanga aje hapa kwako kwa hii nyumba yako? Nikiamka asubuhi naomba. Na after kuomba naingia kwa platform zangu naweza ingia TikTok, then Facebook, IG. Then nafanya vitu kwa nyumba. Naweza opt kuosha nyumba ama kuosha vyombo. Na kuna wakati itategemea naenda kazi wapi, naenda kazi gani.
Unaona? Kwa hivyo kuna wakati sitaosha vyombo, nitatokea tu hivyo nioge, nijitayarishe then niende. Kwa hivyo days zako ni different. Yeah. Depending on. Kuna wakati nitarauka niende hapo kwa sink, nioshe vyombo, nipike kama kawaida, nikule breakfast, nipumzike kidogo, alafu niende kazi. Yes. Priscilla, now ukikama into fame, ulikama up na a type of content that it's very unique, unique. Na in fact it's very masculine. Kwa sababu hatujaona hata wanawake wengi wanajua do whatever you are able to do. How did you come about that? Ulidhani ni kitu yenye itakuja ivume, watu waipende, ikufanyie venye imekufanyia? Mimi sikudhani nitavuma. Sikudhani nitavuma kwa sababu nikiangalia kazi yangu ni trend na video 3. Moja ilikuwa ya Kikuyu, nilikuwa nasema Hodigotire. Watu wengi hawakujua ni Priscilla Wa Imani. Hodigotire ilikuwa ya kwanza, nikaiona Facebook ika trend, nikaambiwa na watu na trend. Sikujua kutrend ni kusema aje, na sikujua after kutrend kuna mtu anakuanga nini, sikujua. Nimekuja kujua baadaye. Then nikafanya Priscilla Wa Imani ndani ya petrol station. Maina Kageni akapost kwa Instagram yake. After hiyo sasa watu wakaanza kunipigia simu kabisa una trend. After hiyo nikafanya Priscilla Wa Imani ndani ya supermarket. Then boom. Hapo akina Bonfire ni kulipia freight kwenda Mombasa, kwenda vacation, vitu kama hizo. At what point ndo brands wameanza kukuja kuwork na wewe ile yenye unakuja kulipwa? And have you started earning from your brand first of all? Yeah. Sasa wakati mwanzo nilifanya na watu wanajiita Keshain Investment. Keshain Investment. Alafu kutoka hapo nimefanya na Safaricom. Sasa hapo ndio nimejijua kabisa. Sasa nikafunguka macho, nikaona mimi ni mtu. Mimi sasa nikaambiwa sasa wewe ni mara wananiita influencer, wengine wananiita brand ambassador. Na huko unajua hiyo ni nini? Kwa hiyo hata kama ulikuwa underpaid then ungejua. Kitu ya kwanza unajua, wakati nafanya vitu kama hizo natafuta maarifa kutoka kwa watu wengine. Yes. Wenye wamekuwa hapo kwa industry before you. Okay. Na bwanako alichukulia aje kwa sababu it's very masculine. Hata kuna allegation anasema, "Ai, Priscilla ameolewa kweli." Anakaa kwa very tough. Kitu ya kwanza, mume wangu hajaanza kunisupport juzi. Alianza kunisupport kitambo sana. Mimi ni mwimbaji. Nimejaribu nikafanya Kikuyu, then nikafanya nyimbo zingine Uganda tukiwa na mwimbaji mkubwa huko anaitwa Joy Tendo Mata. Nimefanya songs 6 huko Uganda. Za gospel. Okay. Alafu nikafanya Ruganda na Swahili. Najua Ruganda kidogo. Yeah. Wow. Hiyo ni kitu tu kwa tunajua. Na pia Priscilla Wa Imani ni muigizaji. Una act. Yeah. Na sasa before niende Uganda kufanya hizo songs, hapo mbeleni nilizoea kuenda biashara. Natoa vitu Uganda naleta hapa Kenya. Sasa kwa zile shughuli zangu za kuenda kwa street unasikia music, una feel vizuri. Wakati mwingine nanunua nyimbo nakuja nasikiza hapa Kenya. Za Kiganda sasa? Yeah. Okay. Sasa ikawa niko na mwimbaji anaitwa Judith Babirie, then Joy Tendo Mata. Sasa nika opt kufanya collab na Joy Tendo Mata. Yeah. Sasa tuko tu hapo kwa your husband supporting you. Hii yenye unaenda kwa streets, una whistle, unajirecord. Unajua to some extent inakaa kinda embarrassing. Yeah. To some people. Yeye alikuwa anaichukulia aje? Turudi hapo tu. Niseme mume wangu hajaanza kunisupport wakati wa binja. Alianza wakati nimekuwa mwimbaji, wakati wa uigizaji. Kuigiza si kitu rahisi, ni kitu unabeba manguo na bag. Unaenda asubuhi na mapema, unarudi usiku. Kwa hivyo niseme mume wangu amekuwa supportive sana. Na hizo vitu zenye unaona pengine nikifanya kwa street, hata kwa nyumba, kuna wakati naweza amua kufanya. Naweza dance nikiwa juu ya kiti.
ako hapo tu anatulia, yeye hananga maneno, haongeangi mingi. Tena watoto wangu hawapendi maneno mingi, hawaongeangi kama mimi. Watoto wangu 3 hawaongeangi kama mama yao. Lakini wananielekezanga, sasa tunataka ufanye hivi. Kwangu nikionekana nimenyamaza, nitajulikana niko mgonjwa. Kwa hivyo watoto watanielekeza, wananiambia sasa tunataka ufanye hivi. Tunataka ufanye hivi. Na wao tu ndio waliniambia ingia TikTok. So ukianza your content creation journey, watoto wako ndio waliniambia mambo ya TikTok. Nilikuwa naona wakifunga shule, wanaenda wanachukua simu yangu wanaingia TikTok. But mimi nilijua TikTok ni ya vijana. Si ya watu. Na tena mimi si wale watu wanapenda social media sana. Hapo mbeleni sikuwa naipenda, but kwa saa hii imekuwa platform ambayo imenisaidia sana. Ni platform ambayo naweza nikiachilia a certain information either ya biashara ama yangu binafsi, itapepea haraka sana. So unaweza tuambia saa hii brand yako mali imefika, life yako imechange aje? Wakati nimeangukia hizi deals zenye watu wanaona, hapo mbeleni nilikuwa nikifanya biashara na loan, nachukua loan pengine kwa mahali fulani either sako ama bank, nikawa niko na deni. Kwa hivyo wakati niliangukia hizo deals, kitu ya kwanza ilikuwa ni kulipa deni. Tena mimi ni firstborn kwetu, mume wangu ni firstborn kwao. So tuko na responsibilities. Sasa naweza ambia Wakenya sijaomoka ati pengine tuseme niko na pesa mingi hivyo venye wanasema, but at least mimi kama firstborn kwetu nyumbani ama kwa akina mume wangu tuko comfortable. Wazazi wetu hawa struggle kupata pengine tuseme kupata food. Wazazi wetu ni wazee. Tangu nijulikane nimeweza kufurahia kulisha watu. Juzi watu wa kwetu Laikipia waliniona Sorio Village 6, wafanyabiashara wananyuki wakanisupport, tukapea watu unga na ikanifurahisha sana, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kutumia sauti yangu kulisha watu. Na tena hizo binja zinanisaidia hata kuokolea Wakenya, pengine mtu mgonjwa mahali Nyandarua Wakenya wameniona nikipiga binja nikiita mama county, nikasaidia kijana wa bodaboda hapo, tukamuokolea, walibarikiwa na triplets. So ikawa ni mzigo kubwa sana. Sasa nikaita mama county akakuja, tukasupport ule kijana kupitia binja. Yes. Sasa huko kwenye ulipiga binja, ukaita mama county na akashow up. So far ulifika City Hall ama bado hujafika? Failisha? Mimi Sakaja hatujawahi keti. Gavana Sakaja hatujawahi keti. Lakini kuna wakati alini invite dishi na county na nikaenda huko. Wana watoto wakafurahia sana. Na pia nimeonekana na Wakenya nikifanya no hooking in hapa CBD. Na kwa sababu Wakenya wamekuwa wakiniandikia kwa mitandao, Priscilla ulienda kwa governor, wewe ulipewa kazi sijui ukakula peke yako. Mimi hatujawahi keti na governor. But since yeye ni president wa county ako busy. Sure. Nakumbuka nikimpa maua wakati wa Valentine, tunaelekea Valentine, kwa hivyo ni kumaanisha tuko na mwaka mmoja tangu tujuane na Valentine last year. Kwa hivyo ulipelekea governor maua? Nilinunua maua ya 300 pesa ya Kenya. Nikanunua maua ya 300 pesa ya Kenya, nikampelekea governor Sakaja na akafurahia sana. Alichukua mwenyewe ama uliacha? Nilimpa mwenyewe. Tumepatana na gavana mimi. Wakenya wow. Na akafurahia sana kuniona. Na ningali niko na matumaini gavana tutaketi. Na kama venye tulifanya no hooking in hapa CBD, na vile nilienda kwa dishi na county, natarajia tunaweza fanya kitu kubwa. Sasa siku hizi nimekuwa mkaaji wa Nairobi. Na Nairobi sihami. Na Nairobi uhami. Sasa wewe ni wake.
Sasa mimi niko hapa Nairobi na sihami. Sasa juu Valentine niko hapa inachungulia. Unapanga kumpeleka kama wa kingine nini? Mimi siwezi kasirikia governor. Ile kitu najua ni naweza mnunulia, hata yeye pengine naweza ni surprise, but sana mimi nikimpata tu nitampelekea maua. Utampelekea? Yes. Na unajua huwa na watch Tuko. Hebu mwambie kitu kwa ile kamera yako kwanza before umpelekee maua. Sakaja! Priscilla Wa Imani anasema anataka kukuona. Kumbuka uliniambia atitoka Nyamakema kuja City Hall. Niko hapa. Yes. Wewe kwa hii kazi yako unatumia your voice. Yeah. How do you maintain your voice? How do you ensure like kesho ukienda kuwhistle bado sauti inatoka vizuri? Sauti yangu nimejua adui wa sauti yangu. Adui wa sauti yangu inakuanga ni sukari na kujiexpose kwa baridi. Nikijiexpose kwa baridi kama wakati niko Nyahururu, niende Thompson Falls bila sweater, voice yangu lazima itaenda chini. Kwa hivyo lazima nikiwa Nyahururu najikipo. Kama ni hapa na Nairobi, wakati kuna baridi lazima nijikipo kabisa. Kama jana na juzi nimekaa kwa nyumba. Kukaa kwa nyumba the whole day, kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu nilifeel niko na flu kidogo. Sasa kama ningeendelea kujiexpose hivyo, inapotea kabisa. Na kazi imeisha. Sauti kiisha. Sasa biashara kaduka kangu nafunga. Kazi sauti kipotea unafunga duka. Yeah. Na ni challenges gani umepatana nazo since content creation mpaka sasa hivi umefika? Ama imekuwa tu smooth? Unajua pia unaweza kuwa you are the God's favorite, imekuwa tu challenges lazima upatane nazo ukiwa nani kwa hii maisha. Nimepatana na mtu mmoja ambaye alinidanganyiria. In fact sikulipwa even a cent. Na ulifanya kazi? Kilikuramba? Sasa na wakati huo mimi sikuwa najijua. Wakati huo ni wakati tu nimeingia tu nimevuma hivyo. Sasa mtu akakuja akaniambia, Priscilla anataka kupeleka mahali fulani, but before tuende hebu nipiga binja useme hivi na hivi. Bila ya kujua mimi nilisema vile huyo kijana aliniambia. Na sasa baadaye ndio nimekuja kurealize I think huyo kijana sasa alilipwa pesa kiwango fulani akachukua. Na yeye ni mrafi wa aina nyingine juu alichukua zote akaweka kwa mfuko, lakini mimi Priscilla nikatumika. But mimi sinanga hiyo kurudi nyuma. Si kurudi nyuma ama kuenda kumuuliza. Mimi niliendelea tu na nimeenda nikigrow. Ni kama venye mtoto wakati anazaliwa anaanza kutambaa. Sasa saa hii nimeenda nikigrow nikijua mambo. Saa hii siwezi fanya kazi bila wakili wangu. Siwezi fanya kazi bila manager. So uko na team? Yeah. So hii brand yako pia umeanza kuemploy watu? That's nice. What do you do ndo ujikeep busy? Juu hata naona hauna TV, hakuna radio. What do you do kwanza ndo ujientertain? Kitu ya kwanza mimi sinanga time mingi ya kukaa kwa nyumba, but ujue mimi kazi zangu mingi ni online. Napenda kulala. Naweza rauka asubuhi tu. Ni take breakfast, nifanye vitu 1 2 3 kwa nyumba yangu. Ulale tena. Alafu sasa nilale tena. Nice. Maisha inakaa imekuwa soft. Unakula tu unalala nini. Brand yako unaona itakuwa wapi in 2 years to come? Sasa hii tunasema #Priscilla Wa Imani to the East Africa. Okay, nice. Na ninapanga kuzunguka East Africa. Ambapo nitabisha kwa ofisi za serikali nione namna nione naweza saidika aje. Na juzi nilienda nchi jirani Kampala, Uganda, nikitaka kuona Waganda watanichukulia namna gani. Wakati nilienda nikapiga binja, nilisema Priscilla Wa Imani kutoka Kenya, niko Uganda, napenda Waganda sana, wewe bali nyo. Priscilla Wa Imani napenda Uganda sana. Nawapenda wewe bali nyo. Wewe bali nyo. Kusema hivyo tu. Ndio kusema nini yenye umesema ya mwisho?
asanteni sana. Sasa kusema hivyo tu Waganda walichangilia, nikaona mtu mmoja huko anajulikana sana anaitwa Big Eye akanipost kwa account yake. Nikaona runinga fulani imepeperusha story zangu. Ya huko Uganda sasa. Yes. Nice. Nikaona hii kitu ina make sense even kwa East Africa nzima. Na sasa wakati nasema nataka kuzunguka East Africa, nitaanzia na Uganda tena. But this time nitabisha hodi kwa ofisi za serikali. Yes. So nataka kustretch brand yako sikwe tu hapa Kenya, iko West Africa. Na tena nitaweza enda kwa kampuni tofauti na pia naweza wauliza wawekezaji binafsi wanaweza jitokeza na kusupport Priscilla Wa Imani. Unaweza advise nini huyu mtu mwenye anakuja na kitu unique yenye watu hawajaisikia, kwa sababu yako ilikuwa very unique, yenye hata watu hawajaisikia na yenye watu hata maybe probably not most of us Kenyans wenye watai understand. Unaweza advise nini? Kwanza niseme ningetaka kwa advice mtu hapo nje, uko na kitu ambacho kabisa ni kitu unique na pengine umeanza kutrend. Kitu ya kwanza, usifanye kazi ukiwa peke yako. Tafuta maarifa na hapo nje, kwa sababu usipoelekezwa basi kitakuramba. Nataka kutukaribisha huku kwako. Asante. Na kuna kazi, mbona ulichagua hii area out of the whole Nairobi? Mimi niliona nilikuwa napenda mahali kumenyamaza tu. Priscilla yenye imenyamaza. Hivyo. Na huku ukitokea watu wanakujua, wanakuchukulia aje kwa matatu, kwa vibanda, ukichukua sukuma, githeri? Kwa hiyo building niliona kasichana kamoja kananitambua na mzee mmoja hapo. Lakini utapata mtu anakuandikia tulipelekana na wewe ukienda tao kwa comment section. Mbona unatembeanga na matatu? Kwani na si wewe uliomoka? Kwani wewe na si wewe sasa? Mbona unaenda na matatu? But mimi ni mimi. Natembeanga hivyo. Napenda kuenda na matatu. Utaki kufake lifestyle. Mahali imefika hapo ndo unaipiga. Mimi si fakingi live. Hata juzi nimeona watu wakinidhihaki ati sijui kwani jengea mama yako sijui nini. Mimi siwezi nikaenda kupigiwa picha kwa jirani ndio nikufurahishe. Yes. Which is nice. Which is nice. Na DMs zako saizi nakaje? Unajua tumezoea hawa influencers wa rika ndogo ndo wanapatanga zile DMs za you are my crush, I want to take you to Maldives, Dubai. Hata wewe wanakufanyia hivyo? The same na hata sisi. Hawatambui age. Wanakuja mtu anakuambia Priscilla nataka kukupeleka kahawa sijui wapi. Au ni reaction yako but alikuwa anakupima tu. Wengine wanasema kwa inbox sijui ningetaka kupatana na wewe. Kuna kitu ningetaka to discuss sijui nini. But mimi sinanga hiyo time. Mimi wanasema nikipeana namba yangu ni namba ya biashara. Namba ya biashara, mambo ya mapenzi mimi nimetoka huko, mimi ni mke wa mtu. Na celebrate 22 years tangu marriage. Congratulations. We've had so much fun hapa kwako. Yes, asante kwa kutufungulia milango. Karibuni tena. Unfortunately guys, we've come to the end of our first episode here at Tuko Extra, Karibu Nyumbani with me Njeri Masi, and I've had so much fun shooting it for you, and I hope pia wewe itakubamba. Priscilla Wa Imani. Thank you so much. See you with them, goodbye. Bye bye guys, asanteni sana. Nimeshukuru sana. Priscilla Wa Imani niko ndani ya Tuko Extra. Until next time. Bye. Bye. Keep it Tuko Extra.